first sign to notice favor on someone's life as a man, that person has to have a good wife. Kibali cha mwanadamu ama mwanaume ni wakati ana mke. The first sign to notice favor on somebody's life, basi kujua ya kwamba mtu ana kibali cha Mungu, that God has loved this man, ya kwamba Mungu amempenda huyu, God has cherished this man, amempenda sana. The first sign to notice on that person is a good wife next to him.